Ako wapi huo msichana? Nataka tupige makofi kwa kazi nzuri sana. Yuko wapi? Yes. Kuja hapa. Anaogopa. Naona akogopa hivi. Songa hapa karibu. Mambo. Nataka usonge hapa wakuone vizuri. Hey, uko smart. Siongee kwa sauti. Uko smart. Unaitwa? Sara Blessing. Wapi makofi ya Sara Blessing? Eh, Pasi amekuletea. Amekupatia fungu la 10 ya 20 shillings. Sio ni pesa ngapi? Amekupatia fungu la 10 ya 20 shillings. Pesa yote ni ngapi amekupatia? Angalia. Amekupatia fungu la 10 ya 20 shillings. Umepewa fungu la 10 ya 30 shillings. Sio ni pesa ngapi umepewa yote? 300. So you divide by 10. Unaona Sunday hata uko mbasha, sasa sawa? Upeane 30 bob alafu unabakisha 170. Sasa sawa? No, what 270? Utapatia baba ngapi? Hiyo out of 270 utapatia baba ngapi? Una baba na mama. Uko na 270. Utapatia baba ngapi? Kati ya baba na mama, nani utapatia pesa mingi? Mama. Kati ya baba na mama, nani kikali? Baba. Baba. Ushaiona kipiga nani? Akipiga brada yako, mwenze mkupiga. Nani alikufundisha kudance? Kusimama kuchuke, kusimama kuchuke. Nani alikufundisha kudance? Ebu dance kidogo. Tupige ni makofi tu atuone akidance. Dance kidogo tuone. Ya, weka. Tuna chini. Okay. Waga, ticha we songa kwa. Ticha we songa. Ticha we songa kucha. Ha? Ulifundishwa dance na ticha we songa na nani? Ticha Kevin ako wapi? Wapi Ticha Kevin? Ebu, ako absent ama present? Aya, dance kidogo na kukupatia na mimi ka kitu. Atuende. Ebu enda chini kwa chini tuone. Wapi makofi! Nataka ulize wazazi, kitu kipi kikusikitishacho? Twende kazi. Hivyo. Sema kitu kipi kikusikitishacho? Twende? Mama kwa wapi? Mama simama. Mama simama. Hey, simama tu hapo. Hebu uliza mtoto wako, kitu kipi kikusikitishacho? Twende? Kitu kipi kikusikitishacho? Wewe? Wewe unacheka. Hebu uliza kitu kipi kikusikitishacho? Twende. Wapi mwalimu wa Kiswahili? Kuja mwalimu. Makofi. Wapi makofi ya mwalimu wetu? Aya, twende. Kitu kipi kikusikitishacho? Sema shirika la reli la Rwanda. Shirika la reli la Rwanda. Wapi makofi? Aya. Tuendelee ama tusiendelee? Pigia mwalimu wetu makofi. Pigia madam director makofi. Pigia wazazi makofi. Pigia wanafunzi makofi. Pigia MCs. Tutolee itabu.
makofi yao. Wapi yule